السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، فيديو هي إن شاء الله تعالى نيكسودية خاصة قوالي أم بقامبا ونتماني وباتي كواليوة أما كواوة نزايدي ni kwa wale binti zetu au dada zetu ambao wamechelewa kuolewa kwa sababu tofauti tofauti. Pengine anatamani apate mume wa kheri, lakini kwa sababu ya hali fulani imempelekea yeye kuchelewa. Na insha Allah Taala video hii itaweza kupatia njia ya kuweza kuondosha tatizo kama hili, na insha Allah Taala utakuwa ni mwenye kupata mume wa khairi, tena kwa njia ya haraka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Taala. Na kabla ya kuanza kuelezea siri na faida kama hii, basi ni vizuri sana tuanze kwa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka ndoa ni jambo la kheri, na kila mmoja hutamani awe na familia yake ambayo makusudio ni, na malengo ni kufuata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba watu waowe ili umma uwe mkubwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam apate kujifakhiri mbele ya umma siku ya kiyama. Lakini kuna ahwali tofauti tofauti ambazo kwamba zinawapelekea watu kuchelewa kuolewa ama kuoa. Pengine ni hasad, ama ni dhurufu za kimaisha, ama pengine amefanywa sihiri. Yatokea haya, ukaona kwamba msichana au mvulana umepita umri mkubwa mpaka sasa hajaolewa. Kwa hivyo ni ahwali zinapatikana katika dunia hii, na si kila mmoja ambaye kwamba anapenda yatokee kama haya, lakini mara nyingine inakuwa ni mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo video hii insha Allah Ta'ala tunaikusudia kutoa njia kupitia kwa Qur'ani, njia ambayo insha Allah Ta'ala kwa uwezo wa Allah itaweza kuwasaidia wale ambao kwamba wanataka khairi katika maisha yao, waoe ama waolewe na wapate vizazi vya khairi ambao kwamba itakuwa ni qurrata ainin lahum, iwe ni kitulizo cha macho yao. Katika faida hii na siri hii adhim ambayo kama nimekusudia ni mujarraba. Nikisema ni mujarraba ni kwamba ishafanywa kazi. Na bila shaka katika video zangu kila faida ambayo kwamba naielezea huwa tayari ni mujarraba, na napenda kuwafaidisha umma wale ambao kwamba wana yakini na Qur'ani na wana uhakika ya kwamba Qur'ani ni dawa, Qur'ani ni shifa ya matatizo yote. Na shifa haimaanishi kwamba ni shifa ya maradhi ya hisia, mtu akiwa na homa mathalan ama akiwa na vitu vingine, bali ni maradhi yote ambayo kama tunajua kuchelewa kuolewa ni maradhi, kukosa mume pia ni maradhi, au mtu kukosa mke pia ni maradhi katika mshtama, maana watu wanakuangalia kwa jicho lingine. Kwa hivyo hii video insha Allah Taala itakuwa ndio njia ya kuweza kutatua tatizo kama hili kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kupata katika mujtama ambao kwamba kila mmoja ako na yule ambaye kwamba amemkusudia katika maisha yake na kuishi katika maisha mazuri. Kinachohitajika katika kufanya ili
Mola subhanahu wa ta'ala akuletee yule wa khairi, awe ni mume ama mke. Lakini zaidi ni kwa wale mabanati ambao kwamba wamechelewa kuolewa. Na njia ambayo kwamba nataka kufanya ni njia rahisi kabisa, hakuna gharama. Wewe unaweza ukaifanya kwa nafsi yako, ama ukamfanyia kwa dadako, ama vile vile ukamfanyia kwa binti yako. Kwa hali yoyote inawezekana. Kwa hivyo njia ambayo kwamba nataka kufanya ni hivi, ni uanze kwa kuswali swala ya haja. Uswali swala ya haja, na katika raka ya kwanza utasoma baada suratul Fatiha suratul Kafirun, yani qul ya ayyuhal kafirun. Na raka ya pili utasoma suratul Ikhlas, yani qul huwallahu ahad, mpaka mwisho wa sura. Ukimaliza utamswalia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sigha yote, iwe ni kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ama iwe ni swala ya Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Utamswalia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam mara 10, kisha utaleta istighfar, utaomba msamaha kwa Mola subhanahu wa ta'ala mara 10 kwa sigha yoyote, ewe astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, ama sigha nyingine yoyote. Ukishamaliza utachukua mafuta yenye harufu nzuri. Mafuta yenye harufu nzuri bi maana, yani ni mafuta ambayo kwamba kisha utaweza ukajipaka. Mafuta ambayo ni halali. Kuna mafuta ambazo kwamba si halali, zile lotions ambazo kwamba zatumia kemikali, vile vile zinawekwa ndani yake tembo ama alcohol na mfano wake, hizi hazifai. Yafaa iwe ni mafuta ya halali. Mfano unaweza kutumia mafuta ya nazi kisha ukaweka uturi ndani yake, ama mafuta yoyote ambayo kwamba ni mazuri na utaweza ukajipaka mafuta kama hayo yenye harufu nzuri. Kwa hivyo utachukua mafuta kama hayo, na ukiwa wewe tayari uko na wudu, umetawadha vizuri, yani ule wudu ambao kwamba ushausalia nao uhakikisha haujaharibika, na kisha utakaa kibla, yani utafesi kibla, utaelekea kibla. Ukisha kuelekea kibla, utachukua yale mafuta kwenye kichupa, utayakurubisha kwenye mdomo wako, na utasomea aya hii: wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Utasoma kipande cha hichi aya, sehemu ya hii ni aya, mara 400 kwa yale mafuta, utakurubisha kwenye mdomo na utasomea: wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, mara 400. Hichi kipande cha aya kiko katika suratu Dhariyat aya ya 49. Utasoma hii aya, hichi kipande cha aya ama sehemu ya aya mara 400. Ukimaliza 100, kila ukimaliza 100, yani kuanzia 1 mpaka 100, ukimaliza utasoma hii ni dua inayofuata mara 1. Dua yenyewe kama wajisomea nafsi yako, utatumia lafudhi hili, utasema: Allahumma ib'ath li ba'lan salihan min fadlika wa judika wa karamika ya arhamar rahimin. Maana yake, ewe Mola, niletee mimi mume mwema, mume ambaye kwamba ni mwema kutokana na fadhila zako, wajudika na vipawa vyako, wakaramika na ukarimu wako, ya arhamar rahimin, ewe mwenye kuwarehemu, wenye kurehemewa. Na ikiwa unamwombea binti yako mathalan,
ama unamwombea dadako utasoma kwa lafdhi hini. Pakubadilisha ni pale badala li utamtaja jina lake, utasema falan Allahumma ib'ath li fulan, hapa utamtaja jina lake. Utasema mathalan ikiwa ni Aisha, ikiwa ni Khadija, ikiwa ni Fatima, utamtaja jina lake. Ba'lan sema Allahumma ba'ath li fulana, Allahumma ba'ath li Aisha ama li Khadija ama li Fatima. Ba'lan salihan min fadlika wa judika wa karamika ya arhamar rahimin. Utasoma dua hii kila ukimaliza mia. Kwa hivyo ukimaliza mia utasoma dua hii mara moja, halafu utaendelea tena kuisoma hiyo kipande cha aya wa min kulli shay'in khalaqna zawjain, itakuwa sana mia moja na moja mpaka ufikie 200. Ukimaliza 200 utasoma tena hiyo dua mara moja, Allahumma ba'ath li ba'lan salihan min fadlika wa judika wa karamika ya arhamar rahimin. Kisha utaendelea 201 mpaka ufikishe 300. Ukimaliza 300 vile vile utasoma hiyo dua, Allahumma ba'ath li ba'lan salihan min fadlika wa judika wa karamika ya arhamar rahimin mara moja. Halafu tena usome kuanzia 301 mpaka ifike 400, na ukimaliza 400 utaisoma tena hiyo dua, Allahumma ba'ath li ba'lan salihan min fadlika wa judika wa karamika ya arhamar rahimin. Ukishamaliza kufanya hivyo, utachukua yale mafuta utajipaka mwili wako mzima wakati wa kulala. Nikisema mwili mzima, ina maana kila pale ambapo kwamba mkono wako unaweza ukafikia katika mwili wako, pale mkono wako unafikia katika mwili wako, utajipaka kwa hayo mafuta kwa muda wa siku tatu wakati wa kulala. Na insha Allahu taala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala, Mola atakuletea mume mwenye kheri na wewe sari'an, tena haraka. Hazitomalizika siku saba insha Allah, kwa uwezo wa Allah. Katika siku saba basi Mola subhanahu wa ta'ala atakuletea mume mwenye kheri, na harusi itatimia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kama kuna tatizo lolote litaondoka, Allah subhanahu wa ta'ala ataliondosha kwa uwezo wake, kwa baraka ya hii sehemu ya aya na kwa baraka ya hii ni dua. Kwa hivyo insha Allah taala, kwa wale ambao kwamba wanaungulika rohoni zao, rohoni mwao, kwa kukosa waume, kwa kuchelewa kuolewa, basi hii ni zawadi, zawadi kubwa nawapatia kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala. Kwa hivyo tuitumie, tuitumie katika maisha yetu, tuitumie kwa sababu tunajua katika zama zetu hizi wanawake wamekuwa wengi, na wengi maskini hawajabahatika kustirika kupata waume. Kwa hivyo nini zawadi nawapatia, insha Allah taala tuitumie kwa wale ambao kwamba wanataka stara, wanataka kustiriwa, wanataka waume waheri, basi hii ni zawadi nawapatia. Na tusio wachoyo, hii video ikiwezekana kusambazwa kwa watu wote, kwa hali zote ni bora, ili hizi faida ziende kwa watu wote na ziende kwa magrupu yote, watu wafaidike insha Allah taala. Taratibu nitauweka katika description ya video hii chini hapo, ili tufuate taratibu na hizo dua tupate kuziandika, na nimezika haraka iwe ni sahali ya sisi kuzisoma hizo dua na kuweza kuzifahamu na tupate faida kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mola tabaraka wa ta'ala atujaalie kila la khairi, atufungulie milango ya khairi, atusahilishie mambo yetu ya dunia na kesho akhira insha Allah ta'ala, atubariki katika mali zetu, katika
kila kitu chetu ambacho kwa Mola ametupatia. Wabillahi tawfiki wal hidayah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.